Ni kama kwa mama Lolo aise. Sikia tunamulizia kamgisha yupo ni aje? Sema mwanangu jamaa amesepa sasa hivi kwake. Unapajua kwake wewe? Ndio napajua kaka. Sileteu basi hala unapajua kwake aise? Ndio napajua kaka. Haya twende kwake. Bwana Fresh yente aye? Kwako mjonga. Haina noma chalangu. Mbona kama msala huu? Ta, utakuwa msala huu mjomba. Achana na wewe mjomba. Mbele kwa mbele. Kitundu gani aise? Aka ndo kulinganisha na kale kakitundu ka kule nyumbani kwetu aise. Ndo kakiota ota gani aka? Kamugisha tulia toka nje babline imefika dingline imefika blaza wa utamu wako wewe. Kamgisha plinti uko nje kwenye hicho kitundu chako ntavunja aise. Oya kamugisha. Kamugisha hii. Halo we kamugisha. Umeona mtu wako aise ndani hayuko alafu na anaweza kuleta mambo yako ya mantedede medesede plede kakumani kiaje mzuka unantania unanchukulia mimi cha kukanja kukangu atuangu atu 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 wewe. Kamugisha. Kamugisha. Hawa takuwa mejificha kwenye kakitundu waka ni aje? Hawa mejificha kwenye kakitundu waka huku ni aje? Unachaza na akili yangu kiaje wewe na kuuliza unachaza na akili yangu wewe. Tumeenda kule maskani hayuko mbona? Kaka anakaa papa. Kuhunda mejiona mwenyewe ndo ameeka iti loki eh. Haka ndo kasma ni mfupi haka. Yani ndo ameka loki mwenye anajiona kando kama kama yake kaeka kasma ni mfupi kwa sababu kasma ni mfupi ni kale ambao kipiga ni kalo ndo kajeka anajiona ndo ameka kasma ni mfupi ya kasa hapa mimi nikapushi tu ni aje si ni kondichi. Alafu unacheza na akili yangu eh. Yesu na Maria wanta liambe mimi ni Meru. Nini Meru charake? Asinlete masola ya kifalarifu wewe. Tumpliti kwenye kakiota chetu na utanionecha na hapa ntaludi tu. Mini mchugale. Mini mwana polansi ya ise. Nikimkamata ntamfinya finya.
Ntamkata kata. Ntamchoma choma kama mbuzi wako mlembo. Yesu na Maria wantaliambe. Tuende tuplinti kwenye kipota chetu wewe. Tuende kwenye kipota chetu tumfate dinglai bablai. Dingilai, tumeplinti, tukaplinti, tumeplinti, tukaplinti. Tukaja kugundua ese kamba kale nikaendesha kato yo ese. Mwendesha bodaboda? Nikaendesha bodaboda ese. Tukaplinti paka katika kile kiota chao pale nze kigenge na magani ese. Wanasema, kauzo bana mtaka chali flani hivi kiaje. Siste hapa nini la mani yake mcholo nini kila kitu wavutuvua taja jina ha wakasema alikuepo hapa say dax say kaplin tv nikamwambia ina noma ina kuikwe ka talk say ka dax tulia sisi tunamtafuta huyo jamaa tulieni tukaplin tena tukaplin tukaplin paka katika kiota chake sitonga kutakale kasma ni mfupi flani hivi kanakaa kwenye kamlango kiaje yani kamlango hata ukisema una wewe unakapushi hivi ni wewe na kale kamlango ni ndani. Mimi ni mwana polansi ujue. Kama naweza kuzama ndichi kwenda kutafuta maadhabu fulani, magodi fulani, madini fulani. Yani sishindwi mimi kusema eti nakuja kutafuta kaka toto kadogo tu ese. Nimetoka Chugale mpaka huku bondeni. Nimetoka Itaoni mpaka huku Dar es Salaam ese da city ese nimekuja majoto kiaje. Nampata dakika sifuri dingilai tulia tuliza pelempe acha mzuka niachie mimi aika toksa aika daksi. Yente mwanangu, katika vitu ambavyo vimenikera na kuniuzi binti kaniuzi sana kabisa. Dingilai mimi si niko hapa aisee, si niko hapa wewe unaogopa nini hasa? Ah, mimi kwenye hili mimi nakuaminia, kwenye kulitengeneza hili nakuaminia kwa asilimia 100, na una uwezo nalo na utalifanya kwa sababu nakufahamu, kwa sababu nimeplinti sana, nimekunywa maji mengi, nimedeki utumbo. Nataka niende pale Vingunguti nikapate kanyama fulani kambuzi kachomwe vizuri kama pale kwa Mlombo. Nikisha kuwa niko yente tumboni dinglai bablai. I say weka hivyo yente. Mimi nakuaminia ujue. I can talk to you. Sana. Hujai kushindwa na jambo wewe. Yente. Sawa. Yani kazi tukifanya hivi ya yani kazi ya mtaa yani kazi ya mtaa pale kwa Mlombo dinglai bablai. Yesu na mali ya Kiru. Yesu na mali ya Kiru. Ah, kwa ndugu yangu kamgisha ndio ilikuwa hivyo bwana. Ndio hivyo bro. Kwa asilimia kubwa nimejikuta niko kwenye wakati mgumu kiasi kwamba nimeshindwa hata nifanye maamuzi gani haraka haraka. Lakini kwa nilivyofikiria nikajua kwamba yupo ndugu yangu Benikio. Kwa nini siende kule nikapata msaada? Bro, lengo kubwa au dhumuni kubwa mimi nilikuwa nakuomba tu. Naomba tuishi wote hapa nyumbani. Ah. Wewe ni mara ngapi nilikuwa? Wewe kwani ulikuwa unajua yule binti ni mwanafunzi? Na ni mara ngapi nilikuonya kamgisha juu ya yule binti ukawasikii? Hii ndio inaitwa mwana kulifindi, mwana kuligeti. Alafu yule binti kaja na kaka yake hadi nyumbani kwako unapoishi. Wewe unafikiri yule binti mimi anijui kama mimi na marafiki? Kwa hiyo unataka ukae okay hapa tena uniletee jela hapa au sio? Najua hilo bro, lakini sasa kwa nini tufikie huko tusijadili ambalo lipo ili tuangalie tunasolve vipi? Ah, kwa hili bwana mimi kamugisha siwezi kukusaidia, hili ni la kwako. Maana nilikusii sana kutaka kusikia. Alafu kwanza ujamaa mimi na staki. Yaani ujamaa mimi na staki kabisa. Eh, unataka uniletee mimi jela. Eh, maisha yangu yenyewe naoishi kama jela, alafu ni niendelee kukaa na jela nyingine ndani. Sasa brother Beni, unavyokuonongea hivyo unakuwa kama unanikosea. Mambo mangapi tumeyafanya tushindwe hili? Sio kwa hili. Yaani hili kwa hili hapana, sina msaada wote. Kwanza mimi sio rafiki yako, sio ndugu yako. Kuanzia leo, kokote tukikutana fanya kama tujawahi kuonana wala unijui. Yaani nakukataa mazima kabisa. Nakukataa nyeupe kama tishu. Sikujui. Fanya mpango uende bana.
Bro, naomba unisaidie. Ah, mna cha bro akusaidie nani bwana? Kana wakati una enjoy nani alikusaidia? Ondoka bwana. Toka bwana, urafiki naye sitaki bwana. Yeye mkiambiwa msikii, afu bro, mi bro wako bwana. Baza beni. Naenda bwana, bro wako nani? Takuletea jela tu ujazianze asubuhi hapo. Urafiki yani. Kakataliwa Yesu sembusa mingu kataye na zambi jani. Kuenda bana, toka. Hivyo unachukulia kwamba kulia kwako huko kutanifanya mimi labda niamini kwamba ujauzito ni wa kwangu. Viola, naomba tuheshimiane. Mtafute mwenye huo ujauzito umpe. Wewe ujauzito sio wa kwangu, achana na maisha yangu kabisa yani. Mimi mwenyewe maisha yangu sielewi. Alafu mwisho wa picha wewe unaletea ujauzito, kumbuka wewe ni mwanafunzi Viola. Ama nielewe. Kumkisha mimi sijawahi kutembea mwanaume mwingine zaidi yako. Kumkisha katika maisha yangu ni mwanaume wangu wa kwanza. Kumkisha naomba usikate mimi. Nyamaza mpumbavu mmoja, nikuelewe kwa lipi labda? Nikuelewe kwa lipi ujauzito umesema sio wa kwangu? Mara moja tu. Yaani mara moja tu ndo kwamba umepata ujauzito mara moja tu. Sipendi maigizo kwenye maisha yangu. Achana na mimi kabisa yani. Kamgisha wa kipindi hicho sio kamgisha wa sasa hivi ujue. Achana na maisha yangu kabisa, usinitanie kwenye maisha yangu. Huo ujauzito mpelekee huyo alokupa ujauzito. Sikia nikwambie. Katika maisha yangu mimi sijawahi kutembea na mwanaume mwingine zaidi yako. Ujauzito ni wa kwako. Hicho ndio kitu ambacho sikitaki mimi. Huo ujauzito sio wa kwangu. Mtafute huyo ambaye amekupa ujauzito umpe. Uachana na mimi. Toka maisha na maisha yako. Sasa si vitu vya kueleweshana jamani. Sasa mimi naona tukae tuongee tu yamalize haya mambo tuelewane. Si vitu vya kupelekana namna hiyo. Wewe hebu tulia. Kwanza kesi yako tuna ushahidi kabisa. Picha hizi hapo unafanya mapenzi ya zarani. Tuna ushahidi wa kufanya mapenzi ya zarani. Tunakupeleka kwa kesi hiyo. Pale sio hadharani jamani, pale ni kwenye mjumba. Ule mjumba ni hadharani kweli? Mnamkamata mtu ana ile agisti, kama kujistiri sema na mpenzi wake mnakuja mnamkamata. Nimekubali, lakini sio hadharani. Wewe msikiliza. Sisi tuna akili timamu. Hiyo kesi ni kubwa unajua. Sasa. Hiyo kesi ni kubwa. Tumekwambia toa 50,000 tu. Sijakataa kutoa shilingi 50,000. Isipokuwa nina shilingi 30,000 plain. 30,000. 30,000. Arete 30,000. Lete 30,000 sasa. Hiyo 30,000 imekubalika. Lete sasa. Hapa mimi sina hiyo 30,000, iko nyumbani kwa mke wangu. Kama hivi twende tu. Yaani tunatoka nyumbani kwangu sio mbali. Nyumbani kwangu ni pale tu tunafika. Anakugeieni 30 yenu mnaendelea na shughuli zenu. Tufanya tuna akili sisi. Tuna mambo mengi ya kufanya. Sasa tunafika huko. Kama hauna 30 hiyo tunakubadilishia kesi. Aongoza njia. Kubwa kuliko tunakupa. Twende. Jamani tunaenda. Huyo washika. Kuna simu hapo na kutabangi watu kibao. Pia kufia kimefuku. Unafikiri kule tuelewane basi kidogo zi. Mimi sijakataa kwenda kutoa hiyo pesa. Na hiyo pesa kule ipo. Ipo nyumbani kabisa. Lakini pesa hiyo anayo mke wangu. Lakini nimekaa nimefikiria kwa kina, kesi inaonipeleka nyumbani ni kesi mbaya. Kweli tufike pale nyumbani, heshima niliyokuwa nayo. Mwambie mke wangu huyu bwana mkubwa tumemkamata kwenye mjumba anafanya uzinifu. Alafu pesa yenyewe anayo yeye. Pesa hatutaipata. Hebu nitafutieni kesi nzuri, mnasemaje? Wewe tumekwambia tokea kule una usumbufu. Na usumbufu wako sasa unakuelekea. Unaenda pabaya. Hiyo 30 ipo haipo? 30 sio, nimeambia kwa nyumbani kwa mke wangu jamani.
tufike pale tuangalie ni kesi gani, kesi ambayo inampendeza mtu. Ni kesi gani? Hebu tushauriane washikaji zangu. Ni kesi gani nzuri? Yaani hata majirani wakikusikiliza unaona ah hujamaja siri huyu. Ah, kesi za kiume. Unataka za kiume. Kubadilisha kesi ina shida. Tuna kesi nyingi, kuna kesi lazima watu pale. Tuna basi tumbe kesi ya kuua huyu. Hiyo kubwa sana bwana, mtauaje sasa kesi ya kuua, kesi hiyo kubwa nuksi hiyo. Sasa unataka nini? Basi tumpe robari huyu. Robari mambo ya kuvunja majumba hapo, si ndio nitakosa heshima kabisa kwa mke wangu. Utanusuru ndoa yako sasa, uone kama ni kitu kizuri. Ah, kesi hiyo bwana ngumu bwana, badilisheni kesi bwana. Hiyo kesi mbaya mno. Mimi kweli wali watani wangu niliokuwa nao nionekane nimempiga mtu roba. Hapana bwana, hivi hayo bwana sio nzuri. Nikamkie mtu roba hilo jambo bwana sio nzuri. Anyway, hebu tuangalie kitu kizuri kizuri ambacho hata familia ikisikiliza itaona kwamba huyu jamaa jasiri muongoza njia. Wewe acha usumbufu bwana wewe. Usitusumbue akili zetu. Basi kasi ya mwisho tumpe madawa kulevya na. Hiyo. Ya kiume hiyo bwana. Madawa kulevya hiyo ghali sana. Bwana wewe sikia nikwambie. Unaonaje kama kuna uwezekano si tayari tumeshakuwa washikaji? Tutafute sehemu nzuri ambayo nyie najua watu wa bia bwana mnapiga bia. Tunakaa sehemu mnakula bia, mimi mda huo nakaa na tafakari na soma majarida, tunaangalia ni kesi gani na heshima kuliko kwenda kutiana aibu katika familia. Mmenielewa eh?